mchezo haikuwa plan. Kila mtu anapojiandaa anategemea afanye vizuri. Kwa hiyo kitokee inakuwa ni bahati mbaya. Tumepoteza mchezo dhidi ya Simba, vijana wangu wamefanya makosa ambayo yamejirudia. Tumepelekea Simba kupata magoli ya kipindi cha kwanza. Mchezo wa kwanza uliwafunga Simba nyumbani. Na mchezo wa hapa leo kidogo umekuwa mbana mbavu kwa upande mwingine wa Simba. Nafikiri zaidi mimi nilikuwa wapi na Simba ilikuwa bora sana. Ndio lazima ilikuwa hii mechi ngumu kwa sababu tunataka Simba tukapata ushindi. Sasa naona lazima kuwa najiandaa zaidi na sisi tuko tunajiandaa. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi hatukufanikiwa katika plani zetu. Wao wamefanikiwa, wameweza kupata pointi tatu. Kwa namna ambavyo Maduni hiyo na vipi kwenye msimamo wa mchezo wa kwanza. Mimi na uhakika kama tutafanya vizuri kwa sababu mimi na sisi kama tumesimama na tunazidi kurudi tutafanya vizuri kwa sababu timu ilikuwa tumekaa kama vile tunavyojua tuko tumesimama kwa sababu kwa hiyo na COVID-19 sasa tumerudi na tumeanza katika mechi hizi ambazo tough kidogo. Uzuri ni kwamba tumeongezea wachezaji wangu beach fitness na tutazidi kufanya vizuri. In this period you work hard and you do your best and you show me something then you get a chance. And you can talk about those who are here now on the pitch, but you can also talk on those who are not here. So everyone has to do 100% job and not 70-60, not relaxing, because then you have a problem with me. Maybe the formation today was different than last week.